Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya utalii, wadau mbalimbali wa sekta ya utalii katika kaunti ya Lamu wameshinikiza haja ya serikali ya kitaifa kuongeza juhudi za kuimarisha usalama kaunti ya Lamu ili kuvutia watalii zaidi kuzuru eneo hilo. Rahma Rashid na taarifa hiyo. Washikadau mbalimbali wa sekta ya utalii wakiwemo tour guide wameweza kujitokeza katika kisiwa cha Lamu ili kusafisha mazingira ya kisiwa hiki hususan kwa siku ya leo ambayo ni siku ya utalii ulimwenguni. Lengo kuu linalenga kuwavutia watalii kuzuru kisiwa hiki kisingatiwa asilimia zaidi ya 90 wenyeji kisiwa hiki wanategemea sekta ya utalii. Sisi hatujaajiriwa, sisi tumeajiriwa wenyewe, na sisi Lamu kidogo utalii umeshuka chini kwa sababu kazi zetu zote zinachukuliwa na watu hotelezi wale matajiri na nini. Zamani kwa tunapata wageni wanakuja bila booking, siku hizi wageni wote wanakuwa .com. Sasa wageni wote wakiingia wanachukuliwa na watu hotelezi, wale ambao hawakufanya booking sisi ndio tumetegemea, na sisi waje tuwazungushe tupate maisha. Kwamba hotelia mahoteli yametuhasiri tuwa guide kwa kazi zao sana. Utamona mtu kojikoni atolewe aende antembeshengeni, haju historia ya jela, haju historia ya manadie famau, haju historia ya museamu, haju historia ya donkey century. Yeye anatoka jikoni kazi yake kupika, anambiwa tukuangeni, anatembesha. Hoteli kubwa kadhaa zinatunyanyasa. Zinatunyanyasa. Mfano tuwa ni shilingi 3,000, tupawe shilingi 1,000, wawa tukwe 2,000. Hii si halali, ni kutudhulumu. Kwa hivyo pia serikali itakayangalie sana mambo haya ambao tunafanyiwa. Watalii tunategemea kutoka nchi tofauti, na watalii tunategemea usafi na usalama ndio kitu muhimu katika kwetu ambacho kikiweko. Serikali ni atuwekee usalama zaidi, na tufanyie na kaunti yenyewe pia tufanyie marketing zaidi upande wa Lamu. So kwa hivyo hii tatizo la Al-Shabaab limetuharibia kiwango kikubwa sana katika utalii Lamu. Na tumeboresha mahoteli yetu, tumehakikisha kwamba culture inakuja na wageni wanakuja, lakini baadaye tunasikia kwamba kumepigwa barabarani. Kisha hii ndio inatuletea sisi kurudi nyuma kiutalii. Serikali boreshe salama, iweke security, barabara iwe salama, ndege iwe salama na boti ziwe salama, iwe hakuna shida ya mkora kufanya problem. Changamoto mbalimbali tumeweza kuzisikia kutoka kwa tour guide wa kisiwa cha Lamu kuhusu sekta ya utalii, kwamba wenye majumba, wenye mahoteli wamekuwa wakichukua kazi zao huku wakiwasazwa ama wakisazwa bila ajira, ikizingatiwa kila mwaka wamekuwa wakilipa shilingi 3,600 ya leseni. Kadhalika washikadau hawa wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha utalii kaunti ya Lamu Ahmed Bush wameshinikiza serikali ya kitaifa kuimarisha usalama wa Lamu zaidi ili kuboresha utalii Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.